So, hi, my people. Yes, today I'm not so happy. Yes, because my question is, what are men doing in Kilimani Mams? Tunafanya nini Kilimani Mams, men? Yani, our ladies, wanawake wetu wamejitengenezea avenue yao ya kuongea, wakamua kama badala ya sisi ku waste pesa nini fair, tutengeneze ka group tukuwe tunapiga story hapa kama wanawake, wanaume wakajoin Kilimani Mams. You know, these are the same men. Unapata pale GPO. Amebebwa na pikipiki, ameshikilia mtu wa nduthi kwa kiuno na nguvu very tight. Twende, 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 twende. My friend. These are the same men. Hawezi wachia hata wanawake hospitali zao. Unapata mtu amegonjeka tu kidogo. Ako na malaria. Nakimbia Nairobi Women's Hospital. My friend, can you find your way to Mpisha Hospital na Nairobi Hospital na Karen Hospital? Wachia wanawake vitu zao. No, these are the same men unawapata tu wameboeka. Anaamua katume ka text hapo watu wa comment Kilimani Mams. Mtu akiumwa na kichwa. Anamezanga nini? Meza mawe. Meza mawe uone kama utapona. My friend, tuachie wanawake wetu vitu zao.